huenda labda kwamba simu atakuwa ameshatembea kiasi kama cha maili 100 in comments are down. Bado anasini kumtafuta na mshindo kujua yuko wapi huyo mbwa. Keep them off the servers, I don't want them finding. Kwa maana hii ndio timu ambayo imeweza kumtengeneza yule mbwa AXL na wanashindwa kujua sasa yuko wapi huyo mbwa mpaka sasa. Wanaumiza kichwa. Baya zaidi ni kwamba wameshindwa kuona. Lakini hata hivyo mahakamani wakuu kutoka daraja hili nchini Marekani wanawapigia simu mbwana wanawauliza kwamba bado wanasubiri kukamilisha kile ambacho kwa kitendo kwa wanahitaji kuona huyo mbwa anafanya vile ambavyo wametaka. Na wanahakikisha kwamba hamna tatizo kwa huyo mbwa kwa sababu na atakuja. Anasema anaweza akaenda katika kampuni yake katika maabara ambako ndiko anamtengenezea huyo mbwa akakuta ni vitu tofauti, ataweza kuifunga hiyo maabara na akaangamiza kila kitu. Mbwa yule ametengenezwa kwa gharama kubwa sana. Drones zinapita na zimuone. Amejificha hapo. Anajua kabisa anatafuta. Kumekucha ni siku ya pili.